Bana, hii ni Say History na top trending story ni Barbershop Santana, ambayo kila siku imekuwa ikichukua umaarufu katika mitandao ya kijamii hususan Instagram pamoja na TikTok. Lakini pia leo nataka nizungumzie cutting master ambayo iko jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, ambapo wao wamekuwa na system kidogo tofauti na Santana katika kufikisha au kupenyeza biashara yao kwa watu mbalimbali. Wakati Santana Barbershop wanatumia misambu ndio wanawake katika kuvutia wateja, basi cutting master wamekuwa na aina tofauti kama jinsi unavyoona kwa video hiyo hapo. Lakini pia nikukumbushe kwamba anayepenyeza sauti nyororo kabisa masikioni mwako ni Swax Bezi la Yedar 6. Basi usiache comment, like, share na subscribe ili tuweze kwenda sambamba. Santana Barbershop imekuwa ikichukua maarufu katika mitandao ya kijamii, na huenda watu wengi walitamani hata kuiona Santana Club, labda ingekuwa vipi. Nafikiri na naamini hata wewe msikilizaji na mfuatiliaji wa The History ungetamani kuona hivi ingekuwa Santana Club ingekuwa inaonekana vipi. Lakini ndio hivyo, ni Santana Barbershop 7 ambayo imekuwa ikipenyeza na ikichukua sura mpya katika mitandao ya kijamii. Hii ni The History, top trending story ni Barbershop ambazo zimekuwa zikitrendi katika mitandao ya kijamii. Na hapa nazungumzia Barbershop mbili, ambayo ni Cutting Master pamoja na Santana Barbershop, ambazo tunaweza tukasema katika hali tofauti zimekuwa na mitazamo sawa au mbinu sawa, ingawaje zimetofautiana kidogo, lakini system ni ile ile ya kufikia wateja. Hii ni The History, top trending story ni Barbershop ambazo zinakimbiza huko duniani. Usiache kusubscribe, like, share na comment ili tuweze kwenda sambamba na tusiweze kuachana. Asante.